nanunyowa omukulu olera chaka kali famba injapies famba is ever brief because he knows it's lunch hour. Akini tantaitika, akini tantaitika, akini tantaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Mlembe mwesi, mlembe swa, mlembe te, ajamuke, yemune. Mimi ndiyo Fwamba, Evans Juma. Zeni yoko ujao governor. Malendo umlamu, nari ndilehulia. Awasa kaligariyo? Nebuza nichi desu. Samuavi itule muamalire. Zeni ndi Benjamini, niboko uchao. Ino no Benjamini umkudoko, isumu titiru. Ta. Yani wale marafiki zetu, klani yetu kutoka mlima Elgon, mimi ndio mjomba mdogo. Benjamin mkubwa, lakini mimi ndio mdogo. Sasa nitakula zaidi, nataka nianze kula mapema. Lakini, watamlani wale wa yamujui vizuri, kwa dakika moja, mimi nilikuwa chief officer wa kwanza, 2013-2016. Kutoka kwa Watemlani. Hatukuwa tumejuana hivi. Tulikuwa tumejuana wachache, wachache. Mkiniona hivi tena, 2017, mimi nilisimama kura. Nitaka kuwa governor kwa Bungoma County. Semulipa Watemlani sabalimo kumukasa? Governor wiki furu mwi wanawase, kwa bako balo tinai enda. Yes, another deputy governor, oh, Mundo, but Steven Mutoro, who's going to be ANC. I came to Msoro, Miss Mbinga, weekly for Away from Minyanaki. Kumala was a disa. Lakini, Rima Pachikura. Baba now the results. Governor weekly for. Kakila chikuri. Omundu wa wazua kwanza huja kumidia who consider defeat. Yabe sese. Uwe lakuma fukase kawi nilu ni nana sinakuru mamukari. Awamu kambisa uli mungo. Abeli ya nilio izinjile kumkoti. Nichikura chihele kumina sababa anja mkoti kukulasi. Mala samwe. Kena kumchuli. Sese your excellency. Gahulianan. Siyama na sivu fu bulimu wano manwa. Uholele. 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 Nevalewe. Wale wakumu isiyo ahaholi. Inanu hakole kula yoku kilana hani. Siyama na kufuki isiyo nembo. Kumu kasa kuno. Kureke nje gonga mutaika mokroma. Eche 2022 paka 2027. Ahuholele ta. Ne 2027 ni. Ya wano nesese nori ili nono. Awaso kusisa mba tamlani? Ye. Yele liyo na amari. Imari ilisi. Mwami, honestly speaking, esana sava kumu serikali ya kwanza. Serikali eho lakabili. Manye basa mbu wale leta. Gawana Wycliffe, kabali yali, kumu tamlani abeo kwanza huwa andika. Yabe sese. As a director of investments. Kwa mwabuzi yewe kabile service board yalo. Mwame kawa nambia. Aha kasana alo maalifambe wewe. Icha. Lakini kani ya wae sababu. Awele wele kapangali. Losaria nyo kawe chief officer. Ta. Sekawa chief officer. Kwifu nga kuli za muno face. At least. Ulimundu alikone ndeka benefit fulani. That's why we must appreciate first before we demand for more.
Ninachanganya ndimi soso mjue kwa kwamba I can speak Swahili, Kibukusu, English, Spanish, French, and Roma Montelgo. Wusomi buna ibasare. Wusomi. Wycliffe Wangamati Scholarship. That's an emotive achieved agenda. Ewe kwa skoa. Tidakosi ndusi yoko inga nata. A scholarship. Everywhere you go, that thing is doing wonders. At 2027, I am listening to Wangamati Fwamba Scholarship. And when did you want to Maono Mazuri? I am your Maono Mazuri. Lastly, Vasare, it says, didn't the data flying? Mara, I want to be on record. Humidia to my hand code. It says 2017 I was in charge of ANC candidacy WAMA-SIMBI Pakahungaki governor. Governor, I want to promise you the broad daylight that the day you will announce the political party, I'm going to rally all the 45 MCS who are running on ANC. We defect to your party. That is on record. I have already talked to them. Wait until the prime time. No, no, network ngene yo niyo kola no mangu libuli mundo na chengo ayi mekovando barano kumi miyamoja kubimbe wami kunyole rundi na kuliye kwalo ba kola kuriyo kama sombo kano karikari ni public domain no bana kele nyuma. Wanja kukuina ma. Kukufula mape mana kukari yukula ita. Isese nevana sita. I have a big family. Muna nyaru mali. Famba ilo kumbana angamsa. Lakini wakana. No makasita. Inyo kakosa. Yata kafa na kubwane sikila. Wambu wane yu excellency. Those colors are the colors of success. No, as I finish, you know me, one us, and I'm very proud of him. At an old sinner, I can even give evidence. Boy, you know, come off with gas. No, very keenly, at an echoing normal and all come up on a gas can. Already you have seen the evidence. And also in Sakulata. Can I come off with Kase? And I will do everything necessary so that 2022 we are back in government. Are we here? Professionally, I'm a teacher and I have a master's in project management. And by next year, I will have a PhD in political science. So, well balanced, ready. To serve, Your Excellency, 2022, you are there, and I promise I will support you till we win. And if I'm not in county government, I will be in national government. If not national government, in East Africa, wherever I'm going to be in East Africa. Sandeko.